Ninafikiria leo itakuwa zaidi ya jana, zaidi ya juzi. Tutane baadaye. Bwana leo moto mwaka. Bwana tuongei sana, maneno mengi yanaita fitna, tukutane uwanjani hapo. Leo tunazima taa zote, tunawasha za kwetu. Ile nangwanda sijaona, leo wataona mzee wangu. So it's on fire, we wash it up. Tumeenda kwa ajili ya burudani. Kifumbi. Bye bye bye, tunaua. Jodi bendera za peruka ni. Wasafi Festival? Filimeza! Wasafi Festival?